20, mwito wa mwisho unafanyika hapa, unafanyikia hapa mwito wa mwisho, maana tumeona masaa ya Mungu ya dunia ni masaa 12. Maana Mungu anafanya kazi mchana peke yake, na usiku ikiingia hakuna mtu anafanya kazi. Usiku ikiingia hakuna mtu anafanya kazi, na masaa ya Mungu ni masaa 12 peke yake. Na Yesu akasema, soma andiko mwalimu sasa. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana, nataka ile saa ya 11 hii. Saa 11. Hata saa 11. Ilipoingia saa ya 11, akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia. Na saa ya 11 ndio historia dunia inaenda kufungwa. Anatoka nje na ujumbe, anawakuta wengine wamesimama na anawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Endelea. Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Hakuna mtu aliyoajiri. Akawaambia, ingieni kwenye shamba mfanye kazi. Watenda kazi wa saa ya 11 wanafanya kazi risali moja peke yake, na wakati wanafanya kazi za risali moja ya mwisho, wafalme wa dunia nao wanajipanga risali hiyo ya mwisho. Sasa ile Ufunuo 17 ndio tushikanishe tuanze kazi. Naye Ufunuo 17 inasema hivi. Ufunuo 17 anza mstari wake ni wa 12, soma. Anasema, na zile pembe 10 ulizoziona, Yohana akaambiwa, zile pembe 10 ambazo ulionyeshwa ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Wafalme 10 inaitwa ni world order, number 1, number 2, number 3, number 4, wamegawa dunia hivyo, na hawajapokea mamlaka hata sasa, ndio wanajipanga wapokee mamlaka. Maandiko yanasema wazi hawajapokea mamlaka bado, soma. Lakini wapokea mamlaka, wataanza kupokea mamlaka ili waanze kutawala kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kumbe wanaenda kutawala muda wa saa ngapi? Saa moja pamoja na nani? Pamoja na yule mnyama. Sasa angalia ni mali dunia inaelekea, na wakati wanaenda kutawala muda wa saa moja ya mwisho, Mungu anapanga watu wake, na Mungu anaingiza watendakazi wa mwisho kazini. Hiyo tunafaa kuelewa mwalimu wangu. Naam. Baada ya kupokea mamlaka muda wa saa moja kama wafalme, watafanyaje? Soma. Watawala. Mwalimu soma. Inasema hawa wana shauri moja, watakuwa na shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu. Kumbe wafalme wa dunia wanaenda kumpatia huyo mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Na mamlaka yao inamaanisha Kenya haitakuwa nchi iliyo na rais, wanapeana mamlaka yao. Alafu hawa watafanya vita na mwana kondoo. Wanakuja kufanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa maana ni mfalme wa falme. Mwalimu soma tu. Na hao walio pamoja naye, na nikakwambia mtakuja kuchambua hapo, wale watakuwa pamoja na mwana kondoo, tabia yao ya kwanza ni gani? Walioitwa wanaitwa na Mungu, wateule ni wateule na waaminifu. Hiyo weka stock, tunakuja kuanza baadaye. Lakini sasa, maana tunaangalia saa ya Mungu, Mungu anasema watenda kazi wameingia kazini. Kuna wale wa alfajiri mapema, kuna wale wa saa ya 9, kuna wale wa saa ya 6, kuna wa saa 3 hapa. Hapa ni saa 9, alafu wa mwisho wanaitwa kazini saa ngapi? Saa ya ngapi? Saa 11. Na kutoka saa 11 mpaka saa ya 12, hapa kuna risali ngapi? Risali moja. Risali moja ya mwisho ambayo sasa inaingia duniani. Mungu anaandaa watu watakaofanya kazi ya mwisho. Risali moja ya mwisho hii ambayo imesalia. Kwa hiyo situanze hapa. Naam. Wale waliingia shambani kwanza walikuwa ndio kina nani? Maana saa ya Mungu haijaanza kukimbia sasa, ilianza zamani. Hiyo inatuonyesha Mungu mpango wake ni kuonyesha watu mambo ya ufalme wa mbinguni. Tunaona Yesu alisema wale watajua mafumbo ama mifano Yesu alitumia, watakuwa wanajua siri za wapi? Za ufalme wa mbinguni. Mathayo 13 mstari wake ni wa 34. Mathayo 13:34. Mathayo 13:34. Hayo yote Yesu aliwaambia. Hakuambia neno lolote pasipo mifano. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano. Nasema hivi. Mathayo 13:34. Mwalimu wangu.
inasema tunataka kuna kitu tunataka watu wapate msingi ndio tuanze sema na inasema hivi inasema hivi haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano endelea wala pasipo mifano hakuambia neno kumbe Yesu alitumia mifano na mifano hiyo Yesu alisema kwa wazi alisema katika mstari wa 10 hapo Yesu alisema mwenyewe akasema wale watasoma hiyo mifano soma hiyo verse 10 watakuwa na wakaja wanafunzi wakamwambia kwa nini wasema nao kwa mifano kwa nini Yesu wanahubiri kwa mifano akajibu akamwambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wale watajua wale watajua hiyo mifano wamejaliwa kujua siri za ufalme wa wapi wa mbinguni lakini wale watasema bali wao hawakujaliwa haijalishi wewe ni mhubiri kiasi gani mwanangu naam unajua shetani ni mjanja kabisa unaweza leta ukweli kidogo ukweli mwingi haiko na uongo kidogo sasa umesaidia utakuwa umeharibu wale watafundisha mifano wao wamejaliwa kuzijua siri za mwisho za ufalme wa mbinguni mwenye nyumba ni Mungu mwenyewe anaitwa mwenye nyumba na hiyo nyumba yake maana yake ni shamba maana watu wanafanya kazi ni shamba kabisa shamba maana yake mahali watu wanafanya kazi ili mazao yamrudie nani mwenye nyumba mazao yanamrudia mwenye nyumba kwa hivyo hatufanyi kazi nje ya shamba tunafanya kazi ndani ya shamba naam na shamba ni ya nani ya Mungu shamba ni ya Mungu Isaia 5 mstari wake ni wa kwanza inazungumza kuhusu shamba la mizabibu ambayo inafananishwa na mahali ambapo Mungu ameweka kweli watu wafanye kazi hapo wafanye kazi katika shamba shamba ni mahali ambapo Mungu ameweka kweli zake zikue hapo na watu dunia mzima waweze kupokea kweli kwa shamba tunafanya kazi na ndio unaona shambani hakunaga mtu mkubwa na mwingine mdogo sikila mtu akona kiondoo sindio yani mwangu naam kwa hii shamba kuna mtu mkubwa kuna mtu akona suti hapa hakuna ila mtu akona kiondoo watu wanavuna wakienda kazi ndio unaona shamba ya Mungu hakuna mtu mkubwa na mtu mdogo kuanzia zamani mpaka sasa na iko na kweli Isaia 5:1 Biblia inasema na inasema hivi mwalimu na nimwambie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi wa mpenzi wangu usome katika habari za shamba lake la mzabibu kwa hivyo Biblia inazungumza kuna shamba la Mungu la mzabibu ile shamba ya mzabibu ya kwanza wale waliingizwa kazi hapo kwa hiyo shamba walikuwa ni kina nani rudia Mathayo 20 mstari wake ni wangapi ile mstari wake ni 6 hapa ni wangapi wa kwanza kitabu ni cha Mathayo 20 Biblia inasema Mathayo 20 inasema kuna wale waliingia wa kwanza soma inasema usome inasema naye alipokwisha kupatana nao mwalimu wangu alipojili mapema kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na nani umefanana ufalme wa mbinguni kwa maana ufalme wa mbinguni mwalimu umefanana na mtu mwenye nyumba mwenye nyumba ni Mungu aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima kwanza ametoka alfajiri kwenda kuita wakulima wafanye nini awapeleke katika shamba lake la mizabibu shamba lake la mizabibu na watenda kazi wa alfajiri mapema wanafanya kazi risali ngapi masaa matatu watenda kazi masaa ya tatu wanafanya kazi masaa ngapi matatu mengine watenda kazi wa saa ya sita tutakuja kuwagundua wanafanya kazi masaa ngapi matatu watenda kazi wa saa ya tisa wanafanya kazi masaa ngapi mawili baada hapo ndio kuna swali kama hao walifanya tatu nao walifanya tatu nao walifanya tatu kwa nini hao wafanye mbili wasimalize kwa nini Mungu alete wengine hapa kwa nini Mungu asile kwa nini tunaona hawa ndio wamevuja hawa ndio wamevu naam kama hawa wanafaa kumaliza kazi si wanafaa kwenda hapa wamalize kabisa lakini Mungu analeta watenda kazi wa saa ya 11 kwani hawa wako na shida gani ikiwa hawa wamefanya tatu kwa nini hawa wafanye mbili kuna watenda kazi walio na ujumbe ukikataa ujumbe unalia ujumbe Mungu anaita wengine wafanye kazi na ndio sababu tuko hapa na tunaanza na watenda kazi wa alfajiri mapema
wale waliingia alfajiri mapema walikuwa ndio kina nani? Wale waliingia alfajiri mapema walikuwa ndio kina nani? Mwalimu wangu. Naam. Walikuwa ndio kina nani? Walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi ndio walianzisha kazi. Na Mungu aliwaita kazini. Kutoka 19 mstari wake ni wa 2 na 3. Kutoka 19 Yesu anazungumza na wanafunzi wake anawaambia watenda kazi wa alfajiri mapema. Hao ndio walianza kazi ya Mungu duniani. Ndio waliitwa kutoka Misri. Waka hebu kwanza nisaidie kabla hujafika pale. Kusoma Isaia 63 aya yake ya 9 kwanza tujenge mada. Watenda kazi wa alfajiri mapema kabla ya Kenya kujulikana kama taifa dunia hii walikuwa ni Wayahudi, the Jewish nation. Hao ndio waliingizwa kazini wa kwanza. Mungu akawapatia shamba la mizabibu. Fanyeni kazi. Isaia 63 mstari wake ni 9. Biblia inatangulia kusema vile walitolewa katika nchi ya Misri. Soma. Katika mateso yao yote. Soma tu mwanangu. Katika mateso yao yote. Yeye aliteswa. Endelea. Na malaika wa uso wake. Malaika wa uso wa Bwana akawaokoa. Akawaokoa kutoka Misri. Alipowaokoa kutoka Misri malaika wa uso wa Bwana mwalimu wangu wa mapenzi yake na huruma zake. Soma. Aliwakomboa mwenyewe. Akawainua. Akawachukua siku zote za kale. Tulia. Kwa hiyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Walipofika katika mlima Sinai, Mungu akafanya agano nao kama wakulima wa kwanza katika shamba la mizabibu. Kutoka 19 mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa 4. Watenda kazi wa kwanza waliingizwa kazini baada ya kutolewa Misri. Wanatolewa Misri na Mungu anawapatia shamba la mizabibu wafanye kazi ili dunia iweze kufaidika. Mwalimu wangu. Naam. Soma. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri. Siku hiyo hiyo ndio wakafika jangwa la Sinai. Wakafika katika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Rifidimu na kufika jangwa la Sinai, ndio wakatua katika lile jangwa la Israeli. Wakapiga kambi huko. Walipoendelea wakaikubali wakaikabili milima. Soma. Musa akapanda kwa Mungu. Alafu na Bwana. Hebu sikieni, watenda kazi wa alfajiri mapema. Musa akaitwa mlimani. Alafu Bwana. Na Bwana akamuita toka mlimani. Kisha ule akasema, utawaambia nyumba ya Yakobo. Waambie nyumba ya Yakobo. Na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Gani? Mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri. Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai. Mungu anawakumbusha vile alivyowatoa Misri, akawainua juu ya mbawa za tai. Yaani vile walitoroshwa kwa haraka. Soma. Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Tusome. Sasa basi, Mungu anawaambia Israeli, watenda kazi wa kwanza. Hao ndio wanaingizwa kazini. Anawaambia sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu. Hiyo inaitwa condition. Kama mtatii sauti yangu kweli kweli, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu. Unaona? Kwa hiyo Mungu alipoingiza watendakazi wa kwanza akafanya agano na wao, kama mtaisikia sauti yangu. Kwa hiyo Israeli walipatiwa mambo yote na ukweli wote walipewa ili dunia iweze kufaidika. Wakaingizwa kwenye shamba la mizabibu wakiwa watendakazi wa alfajiri mapema. Angalia, Mungu akasema, nyinyi mashahidi wangu. Musa akapatiwa mambo ya hekalu, akapatiwa mambo ya amri za Mungu, wakafundishwa mambo ya afya. Walikuwa wale ni msaada kwa dunia kwa sababu ya ujumbe wa wakati. Na niliona Israeli ndio walichinja kondoo kuonyesha mataifa yote ya kwamba ukombozi unapatikana ndani ya Kristo. Lakini wao walichinja kondoo. Musa akaambiwa tengeneza hekalu, onyesha wana wa Israeli wao ndio wako na mpango wa wokovu. Unaona, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, anamwambia wokovu unatoka wapi? Wa Israeli. Sema hiyo Yohana 4:24 kwanza. Unajua Yesu alikutana na mpagani mwanamke Msamaria, na anamwambia wazi Mungu aliweka mpango wote wa wokovu kwa Wayahudi. Maana wao ndio walikuwa tena kazi wa alfajiri mapema. Soma Yohana 4
mstari wake ni 23. Wani mchapchap inasema hivi. Sipu unaona kama moto yangu imewaka inakuwaje hapo soma. 4:23. Eh soma. Biblia ipumzie Mungu inasema. Lakini lakini sasa Yesu anasema 20 anasema hivi baba zetu waliabudu wapi katika mlima huu na nyinyi nani usema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Endelea. Yesu akamwambia mama Msamaria, mama unisadiki kwa nini saa inakuja ambayo hawatamwabudu baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu, yani mataifa mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu kijuacho. Yesu anaposema sisi, hata yeye anajitambua ako miongoni mwa Wayahudi, anasema sisi tunaabudu tukijuacho kwa kuwa wokovu soma watoka kwa Wayahudi. Basi walipatiwa wokovu, wakapatiwa mpango wote, Mungu akapatiana Israeli all the treasures of truth, akawapatia Mungu akajiitanisha na mtu huo, akasema Israeli ndio kondoo ya malisho yangu. Manabii wote walitoka Israeli kwa kweli. Israeli ilibarikiwa na mambo ya hekalu, lakini utupe wao ulikuwa ni utupe gani? Walikuwa na chinja kondoo, wakionyesha mataifa ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa mbingu na nchi na bahari, na Israeli walipatiwa ibada ya kweli, ibada ya kweli. Acha niwaambie watu kitu mwalimu wangu. Unajua watenda kazi wa shamba la Mungu, ibada yao si ni moja? Ni moja tu. Hakuna mtu anakuja na ibada yake tofauti. Ibada ni moja. Kuanzia watenda kazi wanafanyini. Lakini kwa sababu wao hawakufanya vile Mungu alitaka. Isaia 43 mstari wake wa 10. Sikia, shida. Isaia 43:10. Eh mwalimu tuende chap chap. Inasema. 43:10 pumzi ya Mungu inasema. Nini? Ni mashahidi wangu asema Bwana. Mungu akambia Israeli, ninyi mtakuwa mashahidi zangu asema Bwana, mpate kujua na kuniamini. Tulia. Mungu akaita Israeli akasema mtakuwa mashahidi wangu. Fanyeni kazi kwenye shamba la mizabibu. Lakini shida ikatokea. Kwa nini Mungu anaigiza watendakazi wa saa ya 3? Maana watendakazi wa alfajiri mapema hawakutimiza kusudi la Mungu. Isaia 5:1-4. Isaia 5:1-4. Unajua tumeanza na Israeli ndio tukifika 2021 kila mtu ajipange. Na moja, sijui kama wamenisikia. Tumeanza na nani? Tumeanza na watendakazi wa kwanza, wa alfajiri mapema. Mapema. Si shamba ni moja kabisa. Lakini wakikosea, si Mungu analeta wengine. Tumeanza na alfajiri, ndio tukifika 2021 kila mtu ajipange. Ajue watendakazi wako wapi. Mambo ya kuingia kila mahali, mwongo ni mwongo, ibada ni imani ni mwema. Tafuta watendakazi. Kwa shamba. Unasikia mzee? Lazima utafute watendakazi wa shamba. Hawa ndio wa mapema alfajiri. Sasa soma Isaia 5:1-4. Biblia. Na nimuimbie mpenzi wangu wimbo kwa mpenzi wangu. Ndio. Katika habari za shamba lake la mzabibu. Soma. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu. Alikuwa na shamba la mzabibu. Ilimani penye kuzaa sana. Endelea. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Inaitwa Israeli. Mungu aliwachagua, akawazunguka, akawapa ukweli wote. Inaitwa handaki. Soma. Akatoa mawe yake akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri. Akapanda mizabibu ulio mzuri, kisha akajenga mnara katikati yake. Akatengeneza nini katikati yake? Akajenga mnara. Ndio nikakwambia hivi, hata kanisa la Mungu kama litakuwa leo mwalimu wangu, naam, lazima iwe na nini? Mnara. Mnara ni ya kazi gani? Ya kuangalia maadui. Nani yako kwa mnara? Nani yako kwa mnara? Mtumishi. Nani yako kwa mnara? Ni walinzi hao. Mlinzi kazi yake ni kupiga tarumbeta. Hiyo ndio vitu. Najaribu kuambia watu. Kuja hapa mtumishi. Njoo. Ndio hii. Wapi vitu? Maana kwa nini bwana sioni vitu ya mnara hii? Lazima iwe na mnara. Lazima Mungu aliweka mnara. Mwalimu, sasa akiondoa watu wanafanya kwa hiyo shamba, mnara itatoka. Yeye anaongeleza. Naam. Mnara itatoka ama wale wataingia watajipanga yake mlinzi.
Mana aje? Si mnara inabaki? Mnara lazima ibaki. Mnara iwezi kutoka, maana Mungu siku zote wale wanaingia huku kwa kambi za jeshi wanaelewa mnara ni nini. Lazima kuwe na mnara. Askari moja anakaanga kule juu. Watch tower. Kazi yake ni kuangalia kama maadui wanakuja anafanyaje? Anaalati wengine, anaalati watu walioko katika kambi. Ndio unaona Mungu ametumia hiyo katika nyakati wa kwanza 12:32. Mwalimu chapchap, rudi Isaia. Watu wa Mungu wanakaa kwa mnara. Wabuda wale wako kwa mnara. Mwenye yako kwa mnara, anabia watu. Kanisa la Mungu tumefika, ukiona kanisa haina mnara. Kila mtu anaambiwa ana udongo wa sinano ana hinya wewe. Mnara imelala haina mtu hapo juu. Watu wa Mungu wako na mnara, na mnara juu iko na polisi. Kazi ni kuambia watu, hebu sema hiyo nyakati wa kwanza 12:32 kwanza. 12:32. Unajua kuna watu wanajigamba, sisi ndio tuko kwa kanisa ya Mungu. Mliambiwa na mnara, mlinzi wenu aliwaambia udongo wa sinano ama aliwaambia msijue. Ni utajua kama uko na mlinzi. Soma vitu. Na wana wa Isakari, wana wa Isakari Israeli, watu wenye akili za kuzijua nyakati na kuyajua. Ngoja mwalimu wangu, nataka watu wapate hiyo point. Wana wa Isakari katika kabila zote za wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye akili za kujua nyakati. Walikuwa najua the time. Walikuwa najua nyakati, kwa hivyo kuyajua ya wapasayo Israeli kuwayatende. Kwa hivyo walikuwa watchmen, sindio? Kabisa. Sindio walikuwa nakaa kwa ile mnara. Naam. Na kazi yao walikuwa najua nyakati, wanawaambia Israeli jambo la kufaa na kufanya. Hesabu yao ilikuwa ni watu wangapi hivi ukiona? Soma. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ngapi? Na ndugu zao. Unaona? Hawakuwa watu wengi. Na wakufanya kazi ingine katika shamba la mishabibu ya kwanza. Wale walikuwa kwa mnara wakipulisha tarumbeta. Nikabila gani? Isakari. Asante. Kwa hivyo mnara iwezi kutoka, sindio? Naam. Kwa hivyo kanisa la Mungu, watu wa Mungu wa kweli, kipindi cha mwisho si watakuwa na mnara yao kabisa. Na kama watakuwa na mnara, si watakuwa na watchman, watchtower, sindio? Lazima. Na kazi ya polisi ni kufanya hivyo, kupuliza na kupuliza tarumbeta. Lazima bwana, saa hii tunafaa kufanya hivi. Saa hii si saa kujenga makanisa ya milioni 20 saa hii. Na hivi karibuni hatutafanya ibada huko. Watch tower. Saa hii Israeli wanafaa kuwa wanafanya kitu gani? Saa hii wafalme wa dunia wakijipanga. Kwa hivyo hata shamba la kwanza la mishabibu, Mungu aliweka mnara, na mnara akaweka mlinzi. Na kazi ya mlinzi ilikuwa ni kupiga tarumbeta. Rudi ya Isaia sura yake ya 5 mstari wake ni wa 2. Mahali uliachia tuko kwa watenda kazi wa alfajiri mapema. Taifa la Israeli, Mungu aliwabariki akawapatia kila jambo na akawapatia mnara. Unaona makanisa yote ya Jumapili mpaka leo hainanga mlinzi na mnara. Hakuna mtu anapuliza tarumbeta, kila mtu ni kipofu, kila mtu ajisoti. Soma hiyo. Inasema Yesu, soma. Anasema hivi, akajenga mnara katikati yake. Mnara unajengwa katikati ya watu wa Mungu. Akachimba shinikizo ndani yake. Kisha akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Mungu alitumainia ya kwamba wana wa Israeli watamletea bombe nene matunda. Alafu nao ukazaa zabibu mwitu. Wakaleta zabibu mwitu. Mungu akasema hapana. Sasa hawa watu tuwafanyeje? Tutawafanyeje? Na tabia ya historia ya Israeli imeandikwa kwa sababu ya Israeli itakayoishi duniani kipindi cha mwisho. Wana pia watafanya hivyo. Israeli ya mwisho pia watafanya hivyo. Na ndio unaona Israeli ya kwanza wakawaua manabii. Hebu nikuulize mwalimu wangu. Naam. Israeli ya kwanza, si waliletea maonyo mengi eh? Na ukisoma nyakati wa kwanza, kama kuna kanisa imebarikiwa dunia hii, ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Si ndio wako na huko ni wote? Kabisa. Lakini sitakuja polepole tuweze kuonyesha maneno eh? Tuonyeshe polepole. Hebu tunaulize swali. Maana Israeli walibarikiwa sana hawa. Wakakadia kweli. Hata wakati Yohana anakuja kubatisha, wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Nini unatuambia hapa? Yohana akamwambia Bwana, nyinyi ni watoto wa joka, uzao wa joka, mko na kweli lakini huwasaidii na isaidii dunia. Sasa ni ya nini? Na msiseme nyinyi watoto wa Ibrahimu.
Yohana akasema katika Yohana sura yake ya 3. Akasema Mungu anaweza kujimlia watoto kutoka wapi? Katika sema mawe. Mawe. Na mawe ilikuja nitakwambia saa hii. Wakabaki na hiyo hekalu yao, wakabaki na ibada zao, lakini Mungu akainua watoto wengine. Wengine. Hiyo ndio nataka kuonyesha watu. Mwalimu huko ndiko gani? Ana kitu wangu inaenda bio. Haujatoa baba. Sijatoa eh? Naam. Sasa kuwa na mimi. Shamba la kwanza. Mungu akasema wao walipatiwa kweli, lakini walitakiwa kuleta matunda, wakaleta nini? Mizabibu mwitu. Sasa Mungu alifanyaje? Nyakati wa kwanza ile ama ni wa pili 15:35 ngapi ile? Mungu aliinua manabii miongoni mwao. Akiwaambia, rudini kwa Bwana, fanyeni kazi ya Mungu. Jameni, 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 fanya, fanya kazi ya Mungu, jameni. Hawakusikia. Hawakusikia. Eh, 30 ngapi ile? Nyakati wa kwanza 36. Eh, 15. Sema hiyo. Inasema hivi, walianza kuua manabii wa Mungu moja moja mmoja. Hiyo ni Yeremia, weka kwa shingo ya matope, akufia na huko. Wote Yesu anaendelea mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Ndio unaona Yohana akasema, Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa. Maana watendakazi walipojii mapema, Mungu aliwaangalia akawaondoa kazini, lakini walibaki na majengo yao. Yaani kazi imeisha na bado wao wanajisukumia kazi na Mungu alikatoa. Haya, soma tuanze. Inasema, inasema naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao. Nani? Kwa mikono ya wajumbe. Mungu alituma Israeli kwa shamba la kwanza kwa mikono ya wajumbe. Wajumbe wake akiondoka mapema na kutuma kwa sababu ndio aliwahurumia watu wake. Mwalimu endelea. Na makao yake. Mwalimu endelea. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu. Walidhihaki wajumbe wa Mungu. Na kuyadharau maneno yake. Wakadharau maneno ya wajumbe wa Mungu. Na kuwacheka. Wakacheka watu wa Mungu. Manabii wake. Sasa nataka nionyeshe kitu mwalimu wangu. Si waliwacheka? Naam. Nani alituma wa mwisho hapo kujaribu kusaidia saidia? Nani? Manabii. Ngoja. Yule alituma wa mwisho hapo kusaidia ni nani? Enda Luka 20 mstari wa 9. Eh, kuja niwekee ujumbe malaika watatu pale. Yesu ndiye anatuma. Yesu anatuma wa mwisho kusaidia hiyo shamba kama watakubali. Na hapa ndio nataka unielewe. Maana nilikwambia hii crusade si ya kawaida, si zile vitu tumezoea. Najua mwalimu wangu tunaishi kipindi cha lala salama eh? Naam. Kwa hivyo lazima tupatie watu haja ya kusoma Biblia na kujua kweli. Si kweli tu za juju. Unajua tumehubiria watu sabato miaka nyingi. Sabato ni siku gani? Jumamosi. Si wamesikia? Ah, wao wamesikia. Sisi tuchukue gia nyingine basi. Naam. Eh, ndio sisi hatujakuja kukwambia sabato ni siku gani. Ah, wewe tulia hivyo hivyo tu. Baraka wale malaika wadada. Mambo ya kukuambia sabato ni siku gani, hiyo acha kwanza nikuonyeshe vitu. Hiyo ni ujumbe, lakini sasa tunawaletea mambo itakusaidia kuelewa haraka ibada. Na sio sabato tu. Wajumbe wa Mungu ndio kina nani? Hiyo ndio haja yetu kubwa. Sasa uko wapi? Nimekuambia ndiko gani? Luka 20 mstari wake ni wa 9. Inasema hivi. Akaanza kuambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu. Alafu Luka mwalimu wangu. Ndio hiyo Luka. Luka. Oh, wewe uko. Haya, soma endelea. Mstari wa 9. Ndio huu. Weka hata hiyo. Akaanza kuambia watu mfano huu. Yesu akatoa mfano mwingine akasema, mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu. Ndio akapangisha wakulima. Angalieni Yesu anazungumza na Israeli. Na anawaambia baada ya kupangisha shamba akawaita nani ndani? Akapangisha wakulima. Ndio akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno, wakati wa mavuno alituma mtumwa. Mwalimu wangu nasoma, soma ipate vizuri mwalimu wangu. Alituma mtumwa, akatuma mjumbe wa kwanza kwa wale wakulima. Wakulima wanapelekewa ujumbe wa kwanza ili wampe baadhi ya matunda ya mzabibu. Na unisikize vizuri, hata wale ambao ni waadventista sabato walioko hapa, sikieni.
Moja, mjumbe wa kwanza anatumwa duniani ama kwa shamba? Anatumwa nani mjumbe wa kwanza? Mtumishi. Naam. Alitumwa wapi huyo mjumbe wa kwanza alete matunda? Alitumwa kwa watumishi. Kwa shamba. Soma soma tena. Soma tu, ndio nataka watu wapate. Oh, inasema hivi. Unajua. Unajua wakati wa mavuno kuna sababu tunaleta ujumbe huu, maana the present truth is progressive. Ukitaka kwa ujumbe wa zamani shauri yako. Yesu anasema akawatuma nani? Na wakati wa mavuno, alituma mtumwa wapi? Kwa wale wakulima. Na mtumwa anatumwa kwa nani? Wakulima. Kwa wakulima. Wakulima wanafanya kazi wapi? Shambani. Hawafanyagi nje ya shamba. Kwa hiyo wale wako nje ya shamba, mjumbe wa kwanza akuji kwenu. Mjumbe wa kwanza anakuja kwa wale walioko ndani ya shamba. Soma. Endelea kusema, endelea kusema. Mwalimu wangu ni wewe. Wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Mjumbe wa kwanza, leteni matunda, soma. Wakulima wakampiga. Wakulima wakampiga. Wakamfukuza mikono mitupu. Wakulima ndio anapiga mjumbe wa kwanza. Hawa akamfukuza, atakuja kuonyesha. Bila mjumbe wa kwanza atapigwa tena na atafukuzwa mikono mitupu. Endelea. Akatuma mtumwa mwingine. Mjumbe wa pili anatumwa kwa watu wa shamba. Mwalimu wangu, watampiga huyo naye. Hata huyo amepigwa leo. Endelea usikie. Wakasema hivi. Wakamwaibisha. Alafu wakamfukuza mikono mitupu. Soma. Akatuma na watatu. Akatuma mtume watatu kwa watu walio ndani ya shamba. Huyu naye wakamtia jeraha. Wakamtia jeraha. Wakamtupa nje. Basi basi, barikiwa mtumishi sijani. Basi baada ya kuletewa wajibu watatu, unajua Yesu anaongea na Israeli, lakini Israeli walidhania ni wao wanaongeleshwa tu, sawa? Naam. Hata wajibu wangapi tayari wameuawa? Wangapi? Watatu. Sasa nikuulize wewe msomaji, mtumishi, mwalimu wangu. Naam. Israeli waliua manabii wangapi? Tunaweza hesabu? Hawana hesabu. Lakini Yesu amesema ni wangapi? Watatu. Kwani Yesu anazungumza na Israeli peke yake? Hapana, anazungumza pia na Waadventista wa Sabato. Maana sisi ndio tunapewa ujumbe wa ngapi? Malaika watatu. Hiyo ndio kitu tunafaa kuelewa. Haongei na Israeli peke yake. Anaongea na wale watapewa ujumbe tatu kipindi cha mwisho. Hapa hakuna kanisa ya Jumapili. Hata moja haina ujumbe hii. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipewa nani? Wa Sabato. Waadventista wa Sabato ndio tuko na ujumbe huu. Nitakwambia vile tumeinyonga na wameua. Ujumbe wa malaika wa pili nani wanahubiri? Bado hawa Sabato. Na kuonyesha wengine wanahubiri nusu nusu. Ujumbe wa tatu nani wanahubiri? Wa Sabato. Haya. Kwa hiyo hawa kiuawa, wakimalishwa, zimbigo inakaa. Inakaa kikao, kikao kinakaa, kikao. Maana kuna saa ya 11 inaingia. Kikao kinakaa. Kikao kinakaa. Soma. Basi kikao kimekaa. Basi Bwana wa shamba na mizabibu, Bwana wa shamba na mizabibu ambaye ni Mungu, alisema akafanyeje? Akauliza tutafanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu. Ate nitamtuma mwanangu mpendwa wangu. Ehe. Yakini watamheshimu. Ehe. Yeye. Alafu lakini. Ehe. Wale wakulima walipomuona. Wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao. Ehe. Wakasema. Wakasemaje? Huyu ndiye mrithi. Haya. Natumue ili turithi, ili urithi uwe wetu. Tumue, sio tumuoe. Tumue. Tumue ili urithi uwe wetu. Urithi uwe wetu. Wakamtupa nje. Wakamtupa wapi? Nje. Mwalimu wangu, ya shamba la mzabibu. Moja. Kwa hivyo ni wajibu wangapi sasa wamepigwa? Wanne. Na kuanzia Israeli ikue hai, waliwaua wajibu wangapi? Hebu tusome Jeremia. Sio manabii ni wengi? Ni wengi. Lakini swali, katika mfano Yesu anatoa, anasema wajumbe waliouawa wote ni wangapi? Wanne. Wanne. Yesu asimuzi Israeli ya zamani. Yesu anasimuza na wale waliopatiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6. Wale wamepewa ujumbe wa malaika wa pili,
Ufunuo 14:8 na wale wamepewa ujumbe wa malaika yule atatu Ufunuo 14:9 na kuna siku nyingine kabisa nakusoma na Revelation 18:1 au ni wangapi wote ni waine watiko waine na wote wanaletewa wadivetisa kwanza wadivetisa kwanza ndio tunapewa sio makanisa ya Jumapili au hawana nuru sisi ambao tuko kwa shamba ndio tunapatiwa ujumbe mara nne kwanza kipindi cha mwisho soma baada ya hao naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni huyu ni malaika namba 4 ambaye sasa anaingia duniani ndio mwenye mamlaka kuu kisha na nchi kaangazwa kwa utukufu wake na katika mfano ambao Yesu ametoa anasema wajumbe watatu baada ya kuuawa na kufufuzwa nani anakuja kama mjumbe namba 4 mwanawe ni nani huyo Yesu Kristo kwa hiyo Yesu anakuja kama mjumbe namba ngapi namba 4 kwa hiyo Yesu anamaliza historia dunia kwa kuwatia watu wake nguvu hiyo weka kwa akili hakuna kanisa ya Jumapili itakufundisha hata waadventista wa sabato wengine wengi hawana habari mjumbe wa 4 anakuja na mtu na unajua Yesu alifufua Lazaro siku ya 4 si ndio kabisa sidio namba yake namba 4 namba 4 hata Yesu namba nani alikuwa kwenye tanuru inayowaka moto kama mjumbe wa 4 mwana wa Mungu huyo ukisoma Danieli sura yake ya 3 ilikuwa ni Yesu wako ndani kwa hiyo nyinyi ambao mko duniani muelewe kuna sababu tumeweka ujumbe huu kwa nini ujumbe ambao tumejifundisha miaka nyingi wale wanakubali sasa wakati wa saa ya 11 watasoma na majibu mangapi mawili mawili peke yake hii yote kwa hiyo Yesu anasema wakawaua manabii lakini Yesu anakuwa anazungumzia Israeli ya zamani Yesu anazungumzia Israeli ya mwisho ambayo itapatiwa ujumbe wa malaika wa kwanza ujumbe wa malaika wa pili ujumbe wa malaika wa tatu na ujumbe wa malaika wa ngapi wanne ujumbe wa malaika wa nne lakini amshua hata wale ambao wako na ujumbe wa malaika wa kwanza wa pili na tatu na watatu wako na habari na malaika wa nne hawana kopi wengi hawana habari na sababu tulisema tuweke hii hapa jaribu kufungua watu macho kidogo haya rudi kwa watenda kazi Yesu akawaambia Wayahudi Mathayo 23 mstari wake ni wa 41 Bwana Yesu asifiwe amen hebu nisalimie kama umefuatilia mpaka hapo Bwana Yesu asifiwe amina watenda kazi walifanyini mapema taifa la Israeli Mungu aliwanyang'anya kazi Mathayo 23 ndio unaona wahubiri wa makanisa ya Jumapili baada wanawaambia watu wa Israeli itarudi si ndio wanasema kabisa sasa wangesema Mathayo 20 wangejua wangesema watarudi kazi hawangesema hivyo hawawezi kuona hii hakuna unabii huko Israeli hakuna waliondolewa kazini Yesu alisema Mathayo 23 mstari wake ni 43 soma hiyo inasema hivi inasema Mathayo 23 40 ngapi 44 soma hapo mwalimu wangu haifiki Mathayo 20 na ngapi Mathayo 23 Mathayo 21 samahani Mathayo 20 ngapi Yesu anawaongelesha ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu wacha tutumie 23:37 aya soma Yerusalemu Yerusalemu wewe uwauae manabii Yesu akawaambia Yerusalemu unawaua manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja pamoja soma watoto wako kama vile kuku wakikusanyavyo pamoja vifaranga vyake Yesu anasema nimetaka kuwakusanya ili niweze kutumika kama kuku anavyowakusanya vifaranga zake chini ya mabawa yake alafu lakini hamkutaka endelea angalieni angalieni nyumba yenu ambayo iko huko Israeli imeachwa hali ya ukiwa hakuna mtu ataenda hapo tena ukweli umeondolewa soma usikie kwa maana nawaambia Yesu akamwambia taifa la Israeli ninawaambia hamtaniona kamwe hamtaniona kamwe tangu sasa mpaka hata angalia condition ya Yesu kurudi kule hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wamewahi kusema hivi leo wamewahi kusema bado kuna siku Israeli kama taifa wamesema Yesu ndiye Bwana na ndiye mfalme na ndiye mwana wa Mungu na ndiye Masihi waliwahi kusema bado basi hiyo taifa wachana nayo unabia iko pale Yesu na ndio unaona Yesu akasema katika Mathayo ndio nataka mwalimu 21:44 kusoma hiyo
Ishina moja arobaini na nne na inasema hivi. Watenda kazi wa alfajiri mapema, Yesu akasema hiyo mtu haitakuwa na matunda tena. Na yenyewe Petro walipita wakakuta imekauka. He? Unabii umetimia, mti imekauka. Yesu alisema hii mti haitatoa matunda. Petro akapita hapo Gerson. Haya, imenyauka. Haya. Ilisemekana jana. Ndio. Ilinyauka kabisa. Yesu alisema hakuna tunda na itanyauka, na ikanyauka. Mpaka leo imenyauka, wanaendelea kungojea Masihi na Masihi yuko. Masihi alishakuja na wao hawana habari. Soma Biblia. Naye angukae juu. Anzia juu. China 43. Kwa sababu hiyo Yesu akawaambia Israeli watenda kazi walifajiri mapema. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Rudi Mathayo 20. Mungu akawaondoa kazi, akuvunja hekalu yao. Sasa hiyo si waliendelea kuchinja? Naam. Si waliendelea na ibada kabisa? Sijui walikuwa nauzia watu kwa hekalu wanauza? Naam. Eh, walikuwa wanaendelea kuuza biashara, wamesahau na kazi. Mungu akawaondoa kazini na hawajui. Sasa sikia. Mungu alipoondoa mwanadamu. Naam. Soma Biblia, Mathayo 20. Watenda kazi wengine wanaingia kazini, shamba ni ile ile. Kulingana vile wataitumia. Mungu hajabadilisha shamba. Na Mungu hajabadilisha ukweli ulioko ndani ya shamba, ameongeza nuru zaidi. Watenda kazi walifajiri mapema, wanaondolewa kazini. Saa ya ngapi? Saa ya Mungu inagonga saa tatu. Nikuonyeshe saa tatu ni saa ngapi. Kulingana na historia ya Biblia. Soma maandiko. Akatoka mnamo saa tatu. Yesu akawaacha Wayahudi, akatoka nje saa ngapi? Saa tatu. Alafu akaona wengine wamesimama sokoni, ndio, wasiokuwa na kazi. Alafu na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Saa ngapi hiyo? Saa tatu. Wajumbe wa saa tatu ni wajumbe ya nyagani. Mariko 16 mstari wake. Mariko 15:25. Mwalimu wangu nisije nikakosea. Hapo hapo. Tunaangalia wajumbe hawa. Hawa walikuwa wanachinja kondoo, wamepewa hekalu, wamepewa amri za Mungu, watenda kazi wa saa tatu. Mungu atawaongezea nuru zaidi. Mpaka watenda kazi wa mwisho duniani ambao watafanya kazi ya mwisho duniani. Watenda kazi ya saa ya mwisho. Wanaiba PowerPoint leo mtihani sana. Haya. Watenda kazi wa mwisho vile vile watakuwa na ujumbe wao duniani. Mwalimu wangu. Naam. Huyu mwalimu mwingine hapa. Soma bibi. 15 Mariko 25 nasema hivi, watenda kazi wa saa ya tatu ndio kina nani? Basi ilikuwa saa tatu. Biblia inasema ilikuwa saa ngapi? Saa tatu. Ate saa tatu. Nini ikafanyika? Nao wakamsulubisha. Kwa hivyo watenda kazi wa saa ya tatu watakuja na ujumbe ya kwamba Yesu ndiye mwana kondoo alisulubishwa. Na kuna wahubiri wanahubiri hiyo mpaka leo, wamebaki kwa hiyo. Hatuwezi kubaki kwa ujumbe wa watenda kazi wa saa ya tatu, mwalimu wangu. Naam. Huo ni ujumbe wa kweli, lakini wale wanaishi kipindi cha mwisho lazima wako na ujumbe zaidi. Maana watenda kazi wa alfajiri mapema wako na ujumbe wao. Present truth message for that generation. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Mungu anapoleta watenda kazi kwa shamba, anawaongezea nuru zaidi. Nuru zaidi. Watenda kazi wa alfajiri mapema wakapatiwa ujumbe, wakakataa kupeleka. Mungu akawanyang'anya, akapatiwa watenda kazi wa saa tatu. Wanaitwa mitume, kanisa la mitume. Na tutaanza Ufunuo sura yake ya pili hapa. Mitume wameingia kazi saa ngapi? Saa tatu. Na ndio naona roho wa Mungu alimwagika kwa nguvu kutoka alfajiri saa 12, ikigonga saa tatu ndio roho anamwagika. Injili inafunguliwa duniani, inaendelea kuhubiriwa pole pole. Ikifika hapa injili ya mwisho, roho anamwagika hapa kwa nguvu, na anakuja kumwagika hapa kwa nguvu wakati wa kufungua injili duniani na wakati wa kufunga. Unaona mitume waliendelea kuhubiri, na walipokuwa katika chumba cha juu, chumba cha juu, roho aliposhuka kuanzisha ujumbe duniani, ujumbe wa kuhubiria watu, tubuni mkaamini Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu, mtapata msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi, mbatizo kwa maji mengi.
si hata sisi tunahubiri hivyo kabisa lakini tunahubiri hiyo tu asiyo yupo hapana Mungu ameongeza nuru zaidi ame ukibaki kwa ujumbe wa kwanza na ndio makanisa mengi yamebaki hapa oh, Yesu ndiye mwana wa Mungu akoka nini hapana hata Petro akiamuka atakushangaa yeye alihubiri hivyo na wewe uhubiri hivi acha mchezo bwana hawa ni watenda kazi soma matendo ya mitume sura yake ya pili Yanaona Petro aliposhuka akahubiri mara moja watu 3000 walibatizwa. Injili ilikuwa inatunguka duniani. Watendakazi wengine wanaingizwa kazini. Wale wa kwanza wanaondoka. Mungu anapatia wengine kazi. Kazi. Petro akasimama na mitume. Matendo ya mitume 2:14-15. Maana hapa kuna kitu kinanifurahisha mwalimu wangu. Naam. Hawa Wayahudi walikuwa Pentecost, si hata walikuwa hapo. Walikuwa na walijua wamenyang'anywa kazi. Hawakujua. Hawakujua. Ndio unaona wakati Petro anaanza kazi, kazi inapochukua mkondo mwingine, si wamengedhi hata wao hapo. Naam. Si bado wanasema Mungu amewateua, hao ni watu wa Mungu. Si bado walikuwa wanajipiga kifua. Sasa ni watu wa Mungu. Ni kazi imeisha na hawajui. Wanaendelea kujigonga kifua. Sasa angalia, ndio unaona wakati wa Pentecost, wale viongozi wa dini wanakuja kwa kina Petro. Soma 14:15. Inasema hivi. Hey. Hawa wote walikuwa ninasemahani hey. 18:15 nasema lakini Petro hey. Akasema pamoja na wale 11 ndio akapaza sauti yake akamwambia hey. Enyi watu wa Uyahudi enyi Wayahudi na viongozi wa dini na ninyi nyote mkao Yerusalemu ndio ijueni jambo hili mtasikilize maneno yangu siseme sivyo hey. Mnavyodhani sio hivyo mnavyodhani nyinyi viongozi wa dini watu hawa hawakulewa hawa mitume hawajalewa kwa maana ni saa tatu ate ni saa tatu ate ni saa tatu ate ni saa tatu za ya mchana asante kumbe hata watu wa pombe wale utangulia jogoo kuhika mmekosea Kuna watu walilewa kwa Biblia kabla ya sasa. Eh? Ilikuwa saa ngapi? Petro anasema saa 3. Na Mungu akamwinua Petro na mitume wakasimama. Maana wameingizwa kazini. Walienda shule gani ndio waingie hiyo kazi? Hakuna. Kuna mtu aliyopatia certificate? Nini? Nawauliza. Nani aliyopatia certificate ya waingie kazini? Nani? Hakuna degree wala diploma pale. Sene Mungu. Ni Mungu aliwaingiza kazini, ngieni kazini. Na walikuwa wavuvi wa samaki, walikuwa ni watu, tena walikuwa ni dropouts wa shule. Kuna kitu wanajua shule. Ndio walienda kuvua, kufanya kazi za wazazi wetu wa kwanza. Sijui walikuwa na frustration. Naam. Wewe unajua historia ya Israeli? Israeli watoto wote walifundishwa na wale waitimu walikuwa walimu, rabbi. Ukiona mtu anavua samaki, huyo anaitwa failure. Alianguka. Hakuna mahali aliendelea na masomo ya Kiyahudi. Kwa hivyo alienda kuvua samaki. Yanaona Yesu anatembea anasema kuja. Utakuwa mvua wa watu. Kuja na wewe. Kuja na wewe. Nani aliwachagua kawaingiza kazi? Nani? Yesu mwenyewe. Nani aliwaingiza kazi? Wataka kazi wa saa 3. Nani waliwaingiza? Yesu. Wewe ndio unaenda kuita mmoja mmoja. Mathayo Luka 6:12 soma Biblia. Wataenda kazi wa alfajiri, Mungu amewaingiza kazini. Watenda kazi wa saa 3 mitume Yesu ndiye anawaandika kazi. Hawajaandikwa kazi na watu, hawajaandikwa kazi na cheti, hawakusoma, hawakujitukuza, wao ni watu wa kawaida. Ndio unaona Petro alihubiri mambo ya ajabu. Roho wa Mungu alimuongoza. Ndio unaona watu wengi wanaenda kusoma, wanataka waajiriwe kazi. Wakiingia kwa shamba hawahubiri, wanauza maploti, wengine makaa. Magari, watu wameingia biashara za dunia. Maana yeye hakuitwa na Mungu, yeye amejiita mwenyewe. Mungu hajawahi kumwandika kazi hata siku moja. Ukiitwa na Mungu iko na raha, ukiitwa na watu. Ndio mpaka leo watu wanasema siende usome lete makaratasi tukuajiri. Unaniajiri kwa kazi ya Mungu na ni Mungu anaitana. Mungu ndiye anaitana. Yesu akasema kuna wahubiri wa mshahara na kuna wale nilioita. Nitakusomea ndiko sasa hivi. Soma Biblia. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Alafu akakesha usiku kucha. Kisha katika kuomba Mungu. Alafu hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Aliwaita. Kisha
akachagua rudia akachagua rudia akachagua rudia akachagua ngapi 12 miongoni mwao nani anachagua tena kazi yes sio nani sio mtu sio mtu yaka hiyo kwa akili Yesu amechagua the third our laborers nani aliwachagua Yesu Yesu ndiye anachagua akasema kujeni wakaingia kazini saa ya Mungu inasonga 31 AD Yesu amekufa amesulubiwa na Wayahudi walipoondolewa kazini na wengine wakaingia watenda kazi wa asubuhi hawakuwa na habari sendio kabisa walikuwa na habari hawakuwa nayo na nikuulize hii saa ya Mungu maana inaenda haraka nikuulize mwalimu wangu naam watenda kazi wa saa ya 11 hapa watenda kazi wa saa ya 9 watajua wakati Mungu ameingiza watenda kazi wa saa ya 11 watajua historia inajirudia hawezi kujua hakuna mtu anajuanga ninyi mnaendelea na shughuli zenu lakini Mungu ameshaingiza watenda kazi watu hawana habari na ndio lazima Mkristo yeyote dunia hii ukitaka kufanikiwa soma Mathayo 20 utajua kweli kuna mtu atakushurutisha wote ambao wanasoma Biblia kwanza mjue Mathayo 20 kwa nini utajua the final movement na utajua kazi ya mwisho na utajua watenda kazi si kubahatisha sijui niende kwa moyo hilo nikuje kwa namna hiyo sijui hapana utajua hata atakapohubiria kwanza nikihubiri hii nimalize nikuita mwito ni nini nyingine tutawaonyesha bado unataka nikuonyeshe sabato ni siku gani hiyo si ya saa hiyo achana nayo kwanza maana hata wale wanaitwa wanaitwa wa sabato kwanza wao hawatajua wakati watenda kazi wa saa 11 wataingia kazini hata wao hawatajua kwani watajibia mwalimu wewe uko na microphone sijui iko sawa hiyo mic iko sawa hapo mic imeisha iko sawa iko sawa naam Sasa mitume wakaingia kazini saa ya Mungu ikaanza kazi ikaanza kuteremka Biblia inasema Waefeso 4 mstari wake ni 4:5 mitume wakafundisha risali tatu kanisa likaanza kazi ikaendelea kufundisha watu wakaendelea kubatizwa ujumbe ukaendelea kupanuka mpaka saa ya 6 lakini hapa katikati kuna mapambano yalifanyika soma Waefeso 4:5 Biblia Waefeso 4:5 5 nasema hivi mitume walifundisha kitu gani soma Bwana mmoja mitume walifundisha kuna Bwana mmoja imani moja mitume walifundisha imani ni moja ubatizo mmoja mitume walifundisha ubatizo mmoja Mungu mmoja mitume walifundisha Mungu wangapi mmoja utashangaa leo makanisa wanasema Mungu ni watatu na hao Mungu watatu bado ni mmoja si ndio wanasema leo ndio hivyo hapa kuna vitu wajia utaona maajabu ya Musa hapa hiki waje haitoshi watu ndiki leo wajui tuko hapa hiki wanja kitambo tufike watenda kazi wa saa 11 utashangaa leo ingia makanisa waulize Mungu ni wangapi wanasema Mungu ni wangapi watatu wanasema Mungu ni watatu na hao Mungu watatu bado ni Mungu mmoja mmoja kuja kwa uwanja ni kuonyesha vile dunia imefanyia Mungu 3-in-1 hoja si wanasema Mungu ni 3-in-1 ati Mungu Baba mwingine anaitwa nani Mungu Mwana na mwingine Mungu Roho na ukiuliza huyo ni Mungu wangapi wanasema ni wangapi mmoja wameshikania wapi ukiangalia ni kichwa ama ni tumbo ama ni mgongo wameshikania wapi unajua Mungu ni watatu lakini mwingine akanitumia bishop mmoja akaniambia hivi unajua Mungu ni mmoja tu lakini huwa anajibadilisha nikamuuliza hiyo kwa Biblia kwa agano la kale aliitwa baba kwa agano jipya anaitwa Yesu akienda anaitwa Roho si ni Mungu mmoja anajibadilisha jambo nikamtolea ndiko Bwana aje nijibu mpaka sasa nikamwambia Danieli aliona kiti cha enzi na akaona Mungu Baba ameketi na akaona Yesu anamkaribia nikamuuliza hivi hao walikuwa ni Mungu wawili ama ni mmoja angalia tembea usikose hii mkutano
Nitakuambia ni kwa nini corona haijaisha mpaka sasa. Nakwambia mzee. Wakristo waliachana na Biblia wanaabudu Mungu asiyejulikana. Nitakwambia. Mitume walifundisha Mungu ni wangapi? Mmoja. Endelea. Inasema hivi. Soma. Wakristo wote karibu takriban asilimia kubwa wanafundisha Mungu ni watatu. Na mimi ningependa kutoa challenge kwa uwanja. Wale wanasema kuna Mungu wa tatu na hao Mungu wa tatu bado ni mmoja, karibuni kwa uwanja. Nimetoa mapema. Lakini kwanza nitafundisha na nitawaonyesha na mapicha yote. Na hiyo ndio sababu ya kwanza corona haijaisha mpaka sasa. Mzee. Na haijaisha. Sai. Ingia hii makanisa usikie. Watu wanaabudu mpaka Mungu. Hebu nikuulize mwalimu wangu. Naam. Wacha tuwaulize swali. Si wamesema Mungu ni wangapi? Watatu. Nisomee Ufunuo 22:1. Wacha tuwaonyeshe kidogo. Wangapi wanasema Mungu ni watatu? Haya, sikia, sikia, sikia homework yako, homework yako. Homework na ukasome Biblia. Tukiendelea na mkutano. Homework yako ndio hii. Ufunuo 22:1. Soma usikie. Kisha kanionyesha mto wa maji ya uzima. Yohana anaonyeshwa, endelea. Wenye kung'aa kama bilauri. Alafu ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Yohana anaona mto wa maji unatoka katika kiti cha enzi cha nane cha Mungu na cha nane na cha mwana kondoo. Kuna kitu kingine? Hakuna. Haya, mstari wa tatu. Wala hapata kuwa na laana yoyote katika Yerusalemu mpya. Hakutakuwa na laana yoyote na hakutakuwa na laana yoyote tena na kiti cha enzi cha Mungu na cha nane na cha mwana kondoo ndio kitakuwemo ndani yake. Kuna kiti kingine? Hakuna. Kwani wewe ni Mungu mgani watatu wana kiti hata mbinguni hajulikani? Hiyo ndio homework yako, hebu uanze kufanya. Kitabu tufike hapo, enda ufanye assignment. Duniani amepatiwa kitu, anaitwa nani? Duniani Yesu. Duniani wanamuita Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa siwe anafaa kuwa mfalme. Sisi tunajua Mungu Baba yuko, si ndio? Yeye tunajua. Sisi tunajua Yesu yuko. Kabisa. Mbinguni viti vya enzi ngapi? Viwili. Na hii ya tatu iko wapi? Huyu Mungu anajulikana duniani na watu kwa midomo ya watu. Kwa nini mbinguni hata kwake mwenyewe hajulikani? Kwa nini sisi? Mzee unasikia mali ya saini imetinaanzia. Mmesikia hiyo? Mmesikia? Mitume wakafundisha Mungu mmoja, wakafundisha imani moja, wakafundisha ubatizo mmoja. Lakini sasa sarakasi ikaanza. Na hapo ndio tutaachia mwalimu wangu. Hebu piga hatua mwalimu wangu, chap. Naam. Piga hatua. Yesu amepanda Ufunuo moja. Kanisa la kwanza. Yohana anamuona Yesu ameingia katika hekalu. Wakati wa kanisa la kwanza la mitume, Yesu anaonekana. Ufunuo sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 12 na 13. Yohana anasema hivi. Anasema hivi. Mwalimu tikazi. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Mwalimu jikaze. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Endelea. Na nilipogeuka ndio niliona vinara vya taa ngapi? Saba. Alafu ya dhahabu. Kisha na katikati ya vile vinara nani? Nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Akamwona Yesu katika hekalu la mbinguni, amevaa vazi lililofika miguuni. Yesu ameanza kazi ya huduma, yani ameingia patakatifu wakati kanisa liko duniani, na vinara saba vya taa vinasimamia historia ya kanisa kuanzia kanisa la kwanza mpaka kanisa la mwisho ambalo linaitwa Laodikia. Kanisa la kwanza linaitwa Ephesus. Kinara cha kwanza cha taa. Na Biblia inasema katika Ufunuo moja mstari wake ni 20. Hebu wasomeje? Mwalimu wangu, kuna mahali nataka kuachia ujumbe. Siri za zile nyota saba. Siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Soma. Zile nyota saba. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. Kwa hivyo makanisa haya saba, kila kanisa iko na nani? Na malaika wake. Iko na messenger. Kama kanisa ile unaendaka haina messenger. The messenger of the covenant.
ujue unafaa kuhama mapema. Na unaona kanisa la kwanza Ephesus, mjumbe alikuwa ni nani? Nani? Sini Paulo. Paulo ni mjumbe. Na Paulo anajitambua katika Wagalatia 4:14. Anasema mlinipokea kama malaika, si ndio? Hiyo ni kanisa ya kwanza Ephesus. Makanisa yote kuanzia 31 AD wakati Yesu anaingia patakatifu, kila moja iko na mjumbe. Ephesus, Smyrna, Pergamos. Si ndio? Naam. Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikia. Kila moja iko na nani? Na mjumbe. Iko na mjumbe. Kanisa ikaangi hivyo. Mungu anainua mjumbe wa kusaidia kanisa. Ati nimesema nini? Mungu anainua mjumbe wa kusaidia kanisa. Kanisa lake. Mungu anainua nini? Mjumbe. Mjumbe wa kusaidia katika kazi na watu wa Mungu waelewe kweli. Yanaona Paulo alifanya kazi kubwa wakati wa Ephesus, mjumbe wa kanisa la kwanza. Wa Galatia 4:14. Nasome hiyo. Mwalimu wangu unajua hapa tumewasha moto. Na ujiandae kesho, unajitosa viwanjani. Wa Galatia 4. Hapa unaonaje? Nikupatie likizo hapo. Unaonaje mwalimu wangu? Ah, piga vipi? Wa Galatia 4. 14. Inasema najaribu lile, jaribu lilo. Soma. La wapata katika mwili. Hatari sana. La upata katika mwili wangu. Jaribu ambalo nimelipata katika mwili wangu mimi Paulo. Hamkulidharau bali wala kulikataa. Sema. Bali mlinipokea kama malaika wa Mungu. Kwa hivyo Paulo ni mjumbe, alijitambua kama malaika wa Mungu. Kanisa likahubiri ukweli Ephesus, Smyrna, Pergamos. Lakini Mungu anajiandaa kuleta watendakazi wa saa ya 6, maana kanisa la kwanza la mitume lilikuwa corrupt. Iliachana na ukweli. Weka Danieli 7 hapa. Hapo ndio mtajia. Shida iliingia wapi? Na hiyo ndio Wakristo wengi wajibu mpaka leo. Kwa nini Mungu alete watendakazi wa saa ya 6? Watendakazi wa saa ya alfajiri. Hata ukumbuka 17 hata hapa inaleta. Hata hiyo, yoyote tu, maana itaonyesha hii serikali ya uongo hii dunia. Barikiwa, weka hata hiyo, chezesha hii, anzia hiyo. From the beginning. Danieli akaonyesha vile kanisa la kwanza la mitume. Achia hapo, itakuja kuleta uasi. Na Paulo akasema Matendo ya Mitume 28 20:28, Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni 28, Matendo ya Mitume 20, mstari wake ni 28, Matendo ya Mitume 20, mstari wake ni 28. Paulo ambaye ni mjumbe wa kanisa la kwanza Ephesus akasema maneno yafuatayo alipokuwa naaga watakatifu wake. Soma. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kumbe Paulo alitambua kanisa, nani amechagua watu kuwa waangalizi na kufundisha? Roho Mtakatifu. Si watu. Hakuna watu huchagua watu wanafanya kazi kwa shamba la Mungu. Hata Paulo alijua. Akasema ni Roho wa Mungu ameweka kuwa waangalizi na wafundishe ili wapate kulilisha kanisa lake Mungu. Yule mtumishi wa kwanza, karibia. Maana hapo kidogo maida. Haya, alilolinunua kwa adabu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa lake nane? Yes. Kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha, si ati mkae hapo. Mwalimu, hebu mpe huyo tumalize naye. Na kwenda tokudia. Ndio huyo hapo tu. Wacha nikupumzishe maana umetoka safari. Umetoka Nakuru. Na kesho kuja mwaga vitu hapo bwana. Unajua mimi natengeneza mazingira. Haya. Paulo anaambia kanisa, wale wamechaguliwa na Roho Mtakatifu, walilisha kanisa la nani? Maliza endelea mwalimu wangu. 29 soma. Ninasema? Najua mimi ya kuwa. Paulo akasema ninajua ya kuwa. Baada ya kuondoka kwangu. Nikitoka tu. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu. Una mbwa mwitu wakali wataingia ndani ya kanisa. Wasilihurumie kundi. Hawatahurumia kundi. Tena katika nyinyi wenyewe. Katika kanisa wenyewe. Watainuka watu wakisema mapotovu. Ndiyo. Wawavute hao wanafunzi wawaandamie. Wao. Tulia. Paulo akasema watainuka. Watesalonike 2:3.
Mimi huko siko, hii ni uchumbe ambao watu wamesikia sana. Mimi niko kwa vitu ambavyo hatujasikia. Hii tumesikia mpaka tumechoka. Ndio ukienda sana hiyo ni shauri yako. Mimi siko hapo. Waenda tu. Kuna mtu amekukataza kwenda. Ah, kuna. Lakini tutaita mwito. Sisi hapa tuko. Ujumbe wa kuinuka soma hiyo. Hii ni ya zamani. Inasema na Wakristo wote wanafaa kujua hiyo. Kwa hiyo hapo hatuko. Sisi tunataka kuonyesha the final movement kwanza ni gani? Soma vitu. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote. Kwa maana haiji siku ya Bwana. Tukuje kwanza ule ukengeufu. Na wote ambao ni Wakristo waende usome Biblia tena na ile andiko soma. Akafunuliwa yule mwana wa kuasi. Yule mtu wa kuasi. Nani? Mwana wa uharibifu. Yule mpingamizi. Ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Ama kuabudiwa. Anaishi wapi? Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kanisa ikakuwa corrupt, wakakubaliana na mafundisho ya dunia na upagani. Ikainuka serikali ya uongo, ikaondoa Biblia. Si Mungu lazima atafute watendakazi wengine? Kabisa. Bali atakaa na hao. Hawezi. Anaweza? Hawezi. Hawezi kukaa na hao. Sasa ukweli umetawanyika duniani. Ndio. Yesu anasema siku na watendakazi wengine watakuja. Ndio. Hawezi kukaa hivyo. Maana serikali ya Roma imeondoa kweli duniani. Ukibaki huko shauri yako. Watendakazi wengine wataingia kazini. Wanaitwa watendakazi wa saa ya 6. Ukibaki hapo ni shauri yako. Na ninakuambia hivyo kwa sababu hakuna kanisa ya Jumapili hata moja inaweza kuhubiri ukweli tena duniani. Maana kutoka wakati Jumapili ilianzishwa ndio walikuwa wamekufa. Na Mungu akasema katika Ufunuo sura yake ya 2, mstari wake ni wa 10 na ngapi? Tafadhali 2:18. Ufunuo wa Yohana. Nataka unisomee kanisa la Sardis Protestant Reformation. Ni 3:1 Ufunuo. Sikieni. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Mungu akasema iandikwe. Haya ndio anenaye yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu. Ndio. Na zile nyota 7. Soma. Na yajua matendo yako. Na yakuwa una jina na kuwa hai. Mungu anawaambia makanisa, ninajua ya kwamba mko na jina, mko hai. Redeemed Gospel Church of God. Ngoja nitaje. Siwe na haraka. Naam. Majina ukisoma ni kama watu wako hai. Ndio. Presbyterian Church of East Africa, Central and Africa Republic. Kama iko Afrika yote. Hatari. Iko hai, inakaa iko hai. Hata ukiona vile mapasa wanavaa magari imepatiwa. Siwende hapa jini, hapa sita. Ingia na hapo. Kanisa kubwa magari, unadhania kuna uhai. Wewe enda kwa nganga. Hii makanisa unasikia makanisa ya Jumapili, hakuna hata moja iko hai. Nitakwambia ni kwa nini. Mungu akasema, ninajua ya kwamba mko na jina ya kwamba mko hai na wewe umekufa. Ni maiti wanatembea, maana ukweli uliondolewa. Wewe ni Mungu. Akasema unaweza jenga kanisa kubwa, imetumia pesa nyingi, lakini uhai hakuna. Uhai unatoka katika neno la Mungu. Yesu akasema katika Yohana 6 mstari wake na 53. Akasema maneno, hebu soma hiyo tuone uhai inapeanwa na nini. 6:53. Uhai inatoka. Inasema twende. Basi Yesu akawaambia, Amina nawaambieni, twende. 63, wachana na hiyo. Ongeza 10. 63. Ongeza 10 juu. 63. Sawa mwalimu. Soma hiyo. Roho ndio utoao uzima. Ndio. Mwili haufai kitu. Kwa hiyo maneno haya niliyowaambia ni roho. Yesu anaambia watu maneno niliyowaambia, kumbe ndio nini? Ni roho. Na leo watu wanasema roho ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu roho. Wacha nikuchokoze akili, ndio kitabu ukuje hapa utajua mambo mengi sana. Leo watu wako na maneno bana. Yesu akasema maneno haya niliyowaambia ndio nini? Ndio roho. Lakini leo watu duniani wanasema roho ni nani? Ni Mungu. Wamempatia jina, wakampatia kiti. Yesu akasema hayo maneno niliyowaambia kumbe ndio neno? Ndio roho. Na tena ni nini? Tena ni uzima. Maneno. Ukikataa neno la Mungu, hauna roho, hauna uhai, hauna uzima, ni maiti. Akaua makanisa ya Jumapili. Na Yesu akasema ukiingia hapo, ujue ni maiti, ni kifo. Hiyo ni Ufunuo 2:18.
sikieni maajabu. Mimi hapo siko. Nataka nikwambie Mungu hawezi kuendelea kufanya kazi na system ya Kiroma ama na makanisa ya Jumapili. Mungu hafanyagi kazi hapo. Mungu hapo na watenda kazi wengine aliwaingiza kazini saa ya sita. Saa ya sita Mungu aliingiza wengine kazini. Wae baki tu hapo. Kona kuteza, kuteza. Unachezea nani? Na watenda kazi wengine waliingia kazi. Kuna wengine waliingia. Mzee. Kuna wengine waliingia kazi. Hawa walianguka. Mungu akasema maiti wamekufa. Nitakwambia ni nini wamefanya. Ndio watu wamekufa. Soma Biblia. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Mungu akasema iandike kitu gani? Twende. Haya ndio anenaye mwana wa Mungu. Ndio. Yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto. Alafu na miguu yake mfano wa shaba uliosuguliwa sana. Soma. Na ajua matendo yako. Na upendo na imani na huduma na subira yako. Tena. Tena kwa matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako. Mungu anasema kuhusu makanisa ya Kiprotestanti. Anawaambia niko na neno juu yako. Ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Unamridhia yule mwanamke Yezebeli. Yeye ajiitaye nabii. Anayejiita nabii. Na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka. Vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unaona? Aje anajiita nabii, unamridhia yule. Ukimridhia mwanamke Jezebeli, Mungu anasema ukirudi kwa mwanamke Jezebeli. Anajiita nabii. Walikusoma andiko. Inasema, twende. Yeye ajiitaye nabii wa kuwafundisha watumishi wangu ndio na kuwapoteza. Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Soma. Nami nimempa muda ili atubu. Wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama. Nitamtupa juu ya kitanda. Mungu anasema nitamtupa juu ya kitanda. Na hao wazinie pamoja naye. Wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Soma. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Hapo ndio kuna point Mungu anasema. Nitawaua watoto wake kwa mauti. Na makanisa yote watajua ya kuwa. Ndio hapo. Na makanisa yote. Watajua ya kuwa. Mimi ndiye nichunguzaye viuno vya na moyo. Nami nitampa kila mmoja wenu wakati ya matendo yake. Asante. Kwa hiyo Mungu akasema nitawaua watoto wake kwa mauti. Kwa hiyo uhai hauko pale. Lazima Mungu ajiandae kuleta watenda kazi kwa saa ya sita, maana uhai hauko. Na kama hakuna uhai, Mungu atajiandaa kuleta watenda kazi wengine. Mungu analeta watenda kazi mpaka kipindi cha mwisho. Sisi ndio tunaishi hapa. Watenda kazi, enda Mathayo 20, tuone mahali tuachie hapo. Hii inaitwa part 1. Tumeangalia watenda kazi wa alfajiri na watenda kazi wa saa ya 3. Taifa la Wayahudi ndio waliingizwa kazini wa kwanza. Na taifa la kanisa la mitume. Na ndio sababu sasa ukienda Mathayo 20 na hapo ndio tutachukulia kesho. Soma. Mstari wa 5. Eh, soma. Akatoka tena mnamo wa saa 6 na saa 9. Watendakazi wa saa ya 3 wameharibu ujumbe. Mungu hawezi kuwatumia tena. Ametoka saa 6 na saa 9. Alafu saa 9 pia atatoka kwenda sokoni kuita watu kazini. Alafu akafanya vile vile. Akafanya hivyo hivyo. Hivyo historia inatuonyesha ya kwamba Mungu huwa anaondoka kwenda kuleta watu wafanye kazi katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nimezungumzia tena kazi wa alfajiri na wa saa ya 3 peke yake. Tuko pamoja? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana abariki sana. Kitu ambacho tungetaka kusema ni ya kwamba tuombe mkutano sana, maana hapa hatuleti ujumbe ulio wa kawaida.
Hata wale ambao pengine ni wadilisa sabato mtashangaa na ujumbe ambao tunauweka hapa. Sisi tumefundisha ujumbe malaika watatu miaka 16 sasa tangu tulipoamini. Lakini sasa wale wanaishi kipindi cha mwisho lazima tulete vitu vipya tuambie dunia, maana tumehubiria dunia mambo ya sabato, mambo ya mnyama tumehubiri miaka nyingi, lakini sasa ni kipindi cha kuwawekea watu ujumbe jinsi ulivyo. Ukumbuke ya kwamba watenda kazi ni watano. Watu wangapi? Watano. Alfajiri, saa tatu, saa sita, saa tisa na saa ya 11. Saa ya 11 ndio kipindi chetu. Saa ya tisa na saa ya 11. Hizo masaa mawili ndio kipindi cha mwisho duniani. Saa ya tisa na saa ya 11. Ikitoka saa ya 11 ikienda saa 12, historia dunia inafungwa. Hakuna mtu atahubiri tena. Amosi anasema sura ya 8 ya 11 utakuwa na njaa ya neno. Watu watakimbia huku na huku, hakutakuwa na mahubiri. Kwa nini? Maana historia dunia inaenda kujifungwa. Wakati ambapo wafalme dunia wanajipanga, Mungu anapanga watu wake. Kwa hivyo Mungu anasemaje? Marko 4:9. Marko 4:9. Inasema Marko 4:9. Akasema, unajua Yesu alipofundisha kwa mifano, mitume hawakuelewa. Sisi ndio tunaweza kuelewa. Yesu akasema, aliye na masikio ya kusikiliza, na asikie. Atia pale. Ati mwenye ana masikio ya kusikia afanyeje? Na asikie. Asikie, maana kuna mambo makubwa hata wale ambao wanadai kuwa na ukweli wa mwisho, kuna mambo mengi tu ambayo pengine hawajasikia. Na Mungu anataka watu waweze kusikia. Kwa hivyo pelekeni ujumbe kila mahali. Watumishi wamefika kwa uwanja na wako na ujumbe. Wako kwa Mathayo sura 20. Kwanza watu waonyeshwe hiyo. Hiyo kitabu tufike hapa. Unapaa kujua wajumbe na ujumbe. Hata unapaa kujua nini? Wajumbe na ujumbe. Usikae kae hivi hivi. Tunaingia kila mahali. Unapaa kutambua wajumbe na ujumbe. Ukitambua wajumbe na ujumbe, uko na hekima. Danieli 12:4 andiko la mwisho. Ukitambua wajumbe na ujumbe utakuwa sawa. Yohana Danieli aliambiwa watu walio na hekima ndio wataelewa wajumbe na ujumbe. Tambua wajumbe na ujumbe utakuwa sawa. Usipotambua wajumbe na ujumbe, basi hata Yohana Mbatizaji alipoleta ujumbe watu walimwangalia na meno. Akasema sasa angalieni. Yesu anakuja, anakuja kuingiza watendakazi wa saa ya tatu. Watu waliamini? Hapana, kuna watu waliamini. Wakati Mungu anatoa watendakazi wa kwanza, akiingiza watendakazi wengine, hakuna watu huwa wanaamini. Bali msoma Biblia. Danieli 12 mstari wa 4. Lakini wewe Danieli, ndio, yafunge maneno haya. Tumishi njoo, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Haya, nimepata. Anaambiwa funga na ukatie muhuri kitabu mpaka wakati wa nini? Wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Kwa hiyo kesho tunaanzia hapa. Wayahudi wamefanya kazi risali ngapi? Tatu. Mitume wanafanya kazi risali ngapi? Tatu. Wale wataingizwa saa ya sita wanafanya kazi risali ngapi? Masaa matatu. Wale wataingizwa saa tisa wanafanya kazi risali ngapi? Mawili. Mawili. Hawa ndio wameharibu. Alafu wale wa mwisho wanaingia saa ya 11 kabla ya New World Order wanafanya kazi risali ngapi? Saa moja. Saa moja. Alafu Yesu anasema wale walitangulia kazi waitwe wote walipwe mshahara. Yesu anaanza kulipa nani wa kwanza? Wa mwisho. Hawa ndio wanaanza. Hawa ndio wamefanya kazi mingi duniani, wameonya watu. Hawa ndio wanalipwa kwanza. Nakuja kwa hawa. Hawa, hawa, alafu hawa. Historia dunia inafungwa ikigonga saa ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haya, Bwana abariki sana. Tutahubiri mpaka saa 6 jioni. Wangapi wanasema Bwana tuhifadhi hata kesho, tungependa tuendelee kusikiza ujumbe. Nyosha mkono tu, tunataka kuomba. Hatuwezi endelea sana. Leo tumeweka msingi. Kesho tuko hapa saa ya 6. Hawa ndio kina nani? Tuone kama makanisa ya Jumapili inaweza kupatikana hapa. Kesho tutaona. Kama kuna moja inaweza kupatikana kwa hii saa ya Mungu. Hiyo ndio tunataka kuona. Kama kuna moja, usiende usiwakishe pikipiki mzee. Tunataka kuomba. Tunataka kuona kesho kama
Watenda kazi wa mwisho watakuwa na ujumbe gani duniani? Watenda kazi wa mwisho ujumbe wao ni gani? Ujumbe tupatie watu ujumbe wa wakati. Amen. Bwana abariki sana jioni ya leo. Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu kesho tutakuja? Nyosha mkono. Tunataka kuomba tu tufunge. Leo ndio siku ya kwanza. Na mwalike wengine ili tuweze kujifunza pamoja. Alikeni watu, maana ujumbe ulioko hapa si wa kawaida. Na sifikiri kama kitengala hii imehubiriwa ujumbe kama hii tena. Mimi sifikiri hii si ya kawaida. Kwa hivyo kujeni wengi, tutezesha video nyingi, tujaribu kuonyesha watu wale wanapanga hesabu ya kukaa duniani miaka ingine 100. Wewe baba mzee unaambia kijana yako hapo na miaka 3 sahihi. Kijana yangu nataka ukikua mkubwa ukue daktari. Hiyo ilipitwa na wakati. Wacha kuota bwana. Akuwe daktari lini? Kwani wewe unaota? Ikiwa wafalme wa dunia wamepatia dunia mpaka 2030. Hawa. Hawa ni United Nations. Wanasema vision 2030. Lakini mzee yako hapa kijana yake ana miaka 5. Anataka asome mpaka akuwe nani? Professor. Wewe acha mchezo bwana. Unless kichwa chako sio mzuri wewe. Na nimeona wale wasome Biblia, ndio naona wanaongea kama hivyo. Nene nikikuwa mkubwa. Wakati wa kukua watu wakubwa ni zamani, sio sahi. We do not have many more years to live in this world. Kulingana na mahali unabii umefika. Kwa hiyo lazima watu wapewe ujumbe wa wakati. Inamisha kichwa chako, tunaomba. Tuna kushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba umetunemesha mpaka hapo. Tumeanza kuleta ujumbe wa wakati katika maeneo haya. Kufundisha watu watenda kazi katika shamba la Mungu. Kuanzia Wayahudi uliowaingiza kazini wakiwa ni wa kwanza. Baba unazidi kutufunulia mambo ya ajabu. Watenda kazi wa saa ya 3 walikuwa ni mitume. Tuhifadhi mfalme, tujalie neema kutandika kesho ili tuendeleze ujumbe wa kufungua na kutambua watenda kazi wa saa ya 6, 9 na 11 kabla historia ya dunia kufungwa, ili kila mmoja wetu aweze kufanya maamuzi ya kweli kuwa ndani ya ujumbe na kuwa miongoni mwa wajumbe wa mwisho wakati historia dunia inafungwa. Tulinde na malaika watakatifu tunapofungukana, mapenzi yako atimizwe kupitia jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amina. Bwana bariki sana. Salamia mwenzako, amani ya Mungu.